komori ngolindao za hazo uliho mkado alikuda zumanu kado position de lio abanga se bato karika siba matsasi nawe handani tukaushana juwe bishe marhaba au mjua parwa hapo leo jana disipatima reportage za fikra ikao wa komori mwazinda wazishi bwana Razida kozi harumwe maswala hapo leo kanti ya mwajani bundaru la mando rangole si juillet ya homo mahaunu et opposition idaza rikota hari juwe banu idaza habanga mjipanga na mendwaji handani ngamjeda hombeshidan marhaba ze bawa za matanga zombi dizino minhum jabal na Facebook FM urnike fursa dhabino jitamke wakati ikao ngamifura menshi kwa wengi garibishira marhaba yabili ribushirie amani na maendeleo na unono wa Komoro ujimlifu hao au rambi ni maisila monsi pia hini bahanu kondo alio hautende za salamu nabia salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Handani harmale suala leo kondo dualizisa ngamjoenda haujitamka hamana mna kondo nazijibu siku juzi ya opposition ke jadaza sha rjomtsa hani rimtafadhanini rilenge tofauti baina ya opposition parti au dhamana soka ulonsi urubahano na mtangazaji munge na fursa ya ukana heni wakati ya rongowe wandua mmone wandua mwishi wandua suwa msome izo yanzi wede dhamana soka uyonsi minhum wa siasa uo yurongoa sababu ya nrongo zajiri sikomsongeza hajitamka haeleza ilia unishie wanandukao do amini hawala wandukao do mremao idiwa la wajoka warende hindaye sheka rende hakana haina usiku ngutsonza rongo haina usiku andungwa tsungwa kwa kama biru usiku kamidon kwa jamona abantu kwa juse ibanu jabali rende ibanu ibaya ibanu zajiri hindi hata le watutoa journal hata le watsombe zajiri harmenti awenge ya opposition rangu ye mwezi sita ya juillet ikao iribalia siwasaya kwenda prison sukaidaza ya mahazi nifanyao ngejitamkao bal afikiri kama rangu siku na roho prison atamunda leo inu de interview ya raru nifanyao hasibabu munasaba wandongo kaundo za jira kauladimu ndo juye opposition kujarja kaundo hiyo harmazi no kaundo zijiriyo harmaizi wawenge ngaribishida ni marhaba umwambia ni ukana ngasi tayari nijibu maswala shade swala ngafikiri kazi nijibu auraji ili kaundo la uzisiwa haumishia ni tena maswala kaundo mwajukanza muya uzisi. Bwana Ibrahim Abdurazak ulio Razida unu ngendo ya tsengele meziminji kabisa serikali iliyo kabati serikali ngabo mawaziri wane watiyo harumwe serikali mnungono hama gari la rohaze gujonne yewe wengo jitamkoje bwana Razida habo yakaya ekaila opposition mnduka tsumonani harumaye terem mndungu fikiru kama kabati opposition na wensi ngejendao bwana Razida ngo jitamkoje uliho le swala hilo habo yakama waziri mane wa kamili kwa serikali yo awene sarmade swala hilo yo misali ya urambua ya ukana ntinge de sio handrabo azalingo de sio nti handrabo uchionoka sa chitosha uchionokana kaize ndongo zaidi dhati ne ahli ya no mjini hao na msikutiro zangu azalini ahli ya no mjini hao ekeza haunga ziendeleo yaweze ndongo za nti kamili zitosha abenga joto sheka jaharenge mikro amajuzi yenda renge mikro zuani ya hamba hizo mwazishanyo nsipia ya kenti ya mbendrabo ya ureneza kwa Komoro kwa tuelewa awengi yogo unesekao de maendeleo yabo yojuku mkua Komori winyi utsongeza hata ya wasudibala iladimu duwa jitamke
shayonga mchuwao kana si ilo harma maendeleo si ilo harma unafasia namna kaudo ndo ambao si chacun si desturi ilo ndo ashiste ukawandwa fanye mesimine hama namna hamba hiyo watina mawaziri wakamilie hiyo mchoka bontu jo bensingenda namna hiyo cha ibaba langu fikiru kana wala itosha abwandwa tukawujwa upashia ukikabaka waziri wa habari zo bonze baondo kwa tujo ndo bonze bablu de hikma yahe namna kaunde imbao shaya sa tena duka ibanga mjuziso baba na mdugu tsona kaka tsonda pashe jahazi zamao yujo kiri yukaina mduka tupashe jahazi zamao gabondo lwarme jahazi onzo sote wabezara ka watawe misali la miswefu asote atawe jahazi reja mzamia gabondo yabo tapana wajonza warobe ngamchu wao yutsingo za tsatsai yokaye zinu ketingina mawaziri mafoto wena maguverneri masana mshiza nisi ambapo zinaubeni suwani yani singa mtsorga kalima zima done samala bamugwa jana mimdu ajaira ambangi hama mital bondo ndo majaira watina ka done deta shajaira onduka namnaji har majaira bondo lar ma shaybo ho wuka wenshi takriban majana maili atanduka kila kom juma shwandu akore mazeka suja ukamba biti to kandu kume hawandu 20 wala duarima weka suja joheza weka suja hizo ndongo zila alafu wakamndu mzima yojo ukamndu mzima hakabo hari hadwende seja ile ndio makaondo endao wala wazingiza winchi wa huwa wazingiza wala warima urishamba ulihaji wende tiyao ye valeur ya heja ira gartara jamwizo ani sakaza mbabala abwenge yowende seja ira yohamba azali wondo remauka suja kamwachu wao wo SGG mana kushwari wo de conseiller mana hahe wondo bi ministre des finances wodunga bo pio mazahiji msaidia badorenge hambaba donc ma gouverneur wodondo wakansi wodore meli haji shedi haji hao ngenda ondro na boze ronga nitsinge tsonde yangamia donc abenge yudi namna kaundo yenti yendao abenge iti rishangazi na rakablana rambilanisa kweli opande ubatsena batabusa razida ujarumwa wala kau muhimu kaya hambakana hamadi zoni siamba kanga sa modaya sha wala nduru zisiaba iba new position daksho kana ngambido 2024 iyo rais azali ambao haungambido 2021 ihai tournati ale longilo clair sitsi wandru da sina e karamba de opposition abudo ndo hitila fena arma zefikira za kasarme 2021 sisinga sarme 2021 wala boke tsuone saukana abuna bangar sarme 2021 ya ukangarjo fusu ujo kiriri rate sisi wanajamu shengeri nongoni ya mungu rujo bertirate ngarjo nongoni ya mungu ngarsi haruma ya 2021 beshe kalumwiri sharirua sisi kartu yamba shew yambondae ni ba naenda ngutsofu mu 2020 manakatsu amini zindongo kaundu yazifanya izwani sitena hamambiazo mumono kangi harma kampanye yeye bani mana nyimona kama ya opposition kaiti ndabo mona ukaola azali ulio kaya tulia kensi yafanya zindongo za hende science rangwemi ya irenga 2016 huja juzi hafidi yangu sofanya kampanye ikamone nduge diskuru ya juzi nzuani ezabira nzuani atungenda fanya nzuani ila kampanye ya 2020 yabo imana hata yeye mwenye katujina mbili kwa 2021 kwa eta yote nisha tunata jambo leo ya tushida himisema ministri wa gouvernement ya jokiri kwa ile songeza tamaliza na kaundu mwanzisa jokiri kangu tsa hoandu katushido honda manamka tsindo mduchika da pashe jazi zama kabona mdu pashe jazi zama ogamba usango urohao ngitsongeda norenga maji yabo yakaula dhimu dinamna kaula dhimu hube maji sheka tutsa uba maji kutsanzi jazi tsodo continue henda hatanda kabatse mdu juo almuradi harmale swala la hilo hazar ke clair yo opposition au jimbi fo opposition tipia roi loma roi dio komori e dira ya hawi cancer ma 2021 bwana Razida hunu ngarinjao harmale swala havo yakaya wakaribu mwanisi ngone sauma hoza ya hao ya ukanisingu tabishiwa kabisa hata juzi le gari lahe
li desere wa zegujon lifanya ksida sha homgureda kavatsi ya koza bwana Razida kutsona kawanda wala wanazitimbwiri wakoufanyiwa bwana Razida ngojitamkoji habo ya kwa karibu mwani singo atungo mombele ya dua na Mungu ya mhifadhi habo ya kaya zanongoka sinyango no banu nosala kwa bisi lo salji atate majob banu gabono ngo kwa te majob nganyayo wayo elinu gari la mdu yamba gouverneur et ilo likanda hata la deserwaze gujo ngel jeliro e wandu wakaulali ya gouverneuri wakaulali yo dawni e wakanda e wafanyi wandongo hindi waparo wa usisi wandongo hindi panga bongo ko kama mithali zile za jiria wala ado jaza filingi jaza tu waizepo yewi mria kana masan makarde ko wahan wakahumbirilia ya roha ranzi kujo yewa rohaji watsine makarde ko ya jambo atana hafia hau hafanyi haja au udamoni ayu kabini na usiku wakati ya mandauna wanu ngabondra bwizi joko nzo soji hanzi shaizo naribulie wanafanya utafiti bananga mfikiri kama ngoma ndizo ze gujo harma gari zo kasilo di desere zondra c'est le contraire namde mwangalie et quand bela les guerres de série ze gujo so de série haku et qui a sujo série leo et quand wende ça les gari hata wakati banu fulani et gujo série ha mjumao cheke de desere ya hoyu automatiquement zenongwa samba bali ya bunga bondo de desere les ze gujo hizo wandro hindi namde mwatsa hondo mlalia nisi wajose ndo bakatengela lendo de hobo atsa wa mtsahao wa kia jalima ni winsujua zenongo hizo eli muhimu yewe saukana ila jahazi ataondoa la pashe jahazi bandia atawihuba injia o maji kwa tutsa wa hube maji kwa tsahawa lane izungizo moroni ewa hai ngamdiweza ukana vanumoroni ngwa hunungo tsunguji bana harmazemeri utimeri wa opposition yomeri ya orange ngo arme yezi hawo yo na mtijiwa jitima wa wandu wa sutena nao donc abenge yinu vidi namna ka ajaliano ani mwisu wandu wandi sobuja wandu wadio baina ya hawo haina mdonzale manya ya rihema nyanyela wama donc abenge nabdemo watsahiba masuala ladi mkondo wa uzisi wa shatsinda opposition alimuhimu yo opposition wa harmasi directive zaha wa indao au tsahu salama wa hensinu ezenongo zendeke harma maendeleo maana watsina maendeleo abunga tuka harma tabu abona Razida ngazorangalie hino wakati rais wa dawla ufahamisha para milioni nzuani hino wakati nzuani ebe banu twaduha mu position homlo mada wengu kwa tartibure ani misafara rais hakunzuani non beseka tuini kama jara jambi misafara he haku yanzuani daraja ndani daraja nzao nese wandu ya ukana ngwanzi wanzuani na nguzijuka katwanzi wa bahanu tsoka uyonzi izo nguzijuka kaziti tabiru soni mai manenja msiri no ngondo sawa e marengo wandu da wala wo surande zila wizo donc izo nguzijuka ya ukana katwanzi wa amekumo kiasi kao engele wa hatojiruhusu hamba ukana nonga manziwa nafanya referendum karna fanya ta kampanya ikia kweli ya unesenga mwanzo ndrohe au nga mwanzo ni baki ikashinda 7% harma referendum ka ibiria kweli ya buhari shindi anekaundu nukto mfukare harma jana abu hari shindi kana ushinda waswidi harma jaraja hii wala kaja just paro subuti abenguzi sole swala hilo kana porjo subuti na bumda kujoka baba jobu amriho wala onotsojo kwala ngwa onda babi wasikutambe hayi ebandro yo joki manara bihwa nwandu bamye ezinu inutsi ezikana ngujikazo ka hirengeza mfu sisigara bo hirengeza mfu sisi shayenga bokenu yes ya irenga ha unafasia na maendeleo ya za kweli ya demokrasia na sina itesterione ya ukakacha votewa sabira zonduka jakati tangu matsoka uyonzi referendum ndo yone mranda bia cha votewa
wajua donc yengu jua karabiro abenge uhenda nzuani inu taratibu ngaba taratibu mbili sichuka kwa bana lukanga nzaonese kangu maîtriser nzuani excuse-moi mwande huo wanzaonese tena hauhara ya uonesekana tikingi ya wanulio jana mde mwangalie ni namna kaundu ya kuka hanzuani yubiriliwa namna nikaka nzuani kabora kanzuani na mona sha bisusi kuzimatsiwa na paruka kadula he ni kampani yenzi ya joka ubi kufikika putrompu ubi majeshi ya jana mabunduki wanua hezo masakafunimo wa turne hono monsipia ila yuonesa ukaya kabatsi aminifu wa hindi maranyi majeshi wa jaya ni bahandu monsipia kabatsi bahandu atamukashina tawira atandusila tsiro mundani ikahende nzuani gondo bahandu kisa la ndo filmi wana jerke wala shakotsu filmi onese namne majeshi wa jaya ile tengwele majeshi doka wenchi hanaondoa mdamba wa mdemele ikanya nzuani wala wafa civili wala wazingiza hula donc wenge yonge wonesao ili manamba ukana yeye nguju kakatuju katwanzi wa Komori wala kaula dimaji content ukana wa mika pouvoir ngusijoka wa mrabia donc yudi mana enda ukana usiku nzuani yende tori harma zeno muzila bala atomi so atamna remorko alingoda tsambe remorko amandi so no sibutu kwa katini wala soka totsabu so kato maendeleo ya sakweli anangoja kufanya ifanywa huko liwa bwana Razida onu sikanzani njia armale suala lihusu liberté d'expression abo yakaya emakati ya mwisho yanu ngarjwa weza honra ubedila mshangama na ngiona mifumo banu le gazeti la Taifa la Mbo Al-Watan wende na uto article ihusuo ze caution zihansi wao no wandu wafungwa wao hunu lawana na utafiti wafanywane Cour de compte mapesa yao ngabo tuhumo ya ukaima pesa yao katsujulwa ngayo Davi bwana Razida yele suala linu ngolirongoje ele suala linu kalitsufana na la ubeidi ya tsahaura hatifu ya ukaya hatuanza bake urahatifu husuze mali za finance wa ze audience spéciale za agression sexuelle hunu mfumo wa vili alwatu aliwafanya article yuhusu ze caution ulawana ne Cour de compte bwana Razida ngorengoje haramale suala linu habo ya kaziruzi kambuda ubedila mshangama hazilo hazizaha hayatifanya ndiye huyo manaka wajaha mtsango justice jeke ubedia fungwa nungoza usutsa izo ubedia hamba zahe mapesa ya toro hikima mungu njema yaendese ye mahakama spesiali ya husu wana wajurilwa haonesakane swarafa yenda kichede namna kambu ya laki hata hawa fanyi utafiti de roli ya journaliste banu journaliste ye roli ya hahe ndiyo duwone sandrongo bahema zamana walio harmo kweli wanjie wafanya utafiti ili endeni imaranya wajweka no ubanu liyo banu garsa harma transparence total haina mndu haragedo manazahi namna kambu ya ladimu ya sandesi donc ikaleo alwatwani wazi hubiri wazi renge apo narinde ya fanya article yo ba alwatwani yende yarengwa haude directeur general wa directeur de publication yende yarengwa bahe yafanyilwa jaubeji sheka leo kajafanyiwa na ukanga mjwao erodi ya alwatwani atayewa ya zadi haba ukana na mweshele usiku ya paroza babahano ya ukana mitsudo somesho na alwatwani wohambeza hatu kwamba zembi na ila terme ya General de Gaulle jaizo nda mukatudunga helilo manango shosi kwamba wanata ze reseaux sociaux zinu mitido zidunga na bohamba ngudungo hono donc abumruka jinda ubi ibo ya lio almuhimu dukana harmaye nukta hiyo karamba ukana yudima na ramba ukana kabati demokrasi amansi ngabo usamivu waza kweli ni alama ndiyo ya ubeji ka journalista fanya hazia haya ndio kaya ombisiwa wadwa unesekala gasarmanzia za haki kajaombisiwa shahende gutomkabaya yarengwa ziliwa tifanya hazia haya wakomorwa karmati namju jemba vini ngeze harma les libertés cha hususan de liberté de manifestation basina wakati wengi wangu kwa au kurani au parti politique yuruhusi wao kufanya na gabano au unisa utulivu wa rezishi juizi harmashisi wa shamwadi kao wakati wa jitoka maandamano kuhusu kutueliza soleil imahu ni jeshi likikuliza au
kushudo jitamka. mizo njumwambiani encore une fois mara ya saa tena doka yonge ihakikishao waubeja ni yezi ya shiguguru ya shimvu iliyo harmanti yoti juzi bahi mtidoeze kana ngarsina mahamili miraru wafanyiha maandamano ya wanruashe tena dehedi lo uyo n'a rien à voir avec la politique wakaya mzima harmon les réseaux sociaux akarengwa notamment Ali Bakar wa narivenze Komore akarengwa ju gafikiri kaila mahajana ya kaujani zaye mzaze mwenzairumbi wawanruashe waruharmele juba la selakant wakawonesa izwafikirio ya wanruarengwa fungwa usukrio she muhimu ya hwendi dukana ngwari yawo ngwajuwawo yaukana esa wajoribulia rifanye manifestation kabana umenye hata ampulu nzima njamba gari ampulu kedia jomenye kawaja jomenye lo hata gari litsoka ulonzi omji umujo jawana jamu manondwa leme wana hizi ya gusi shamfusha zali awenge yengurio wangwa tujuja waonisi hana yaukana rafomboni ramtsamdu ramoroni wanaje mwajaya hata kwa tina bantu buhende kabatiba hanu bobira mithali mtiti ndio mrenga unaonese wanajamba hizo ndabizo mtongomba usikusambia kahuja kaboja kanziye yakaujo ubiria rangu hahaya hata uchafua juu udo siku ya kahuja yo siku rajabana mje izetabu isidu harmensi maisha matiro ya tulo harmensi wanaja monsi pia hini bahanu mra jovira mujama meni bana jovira gasindanyi gasijao hanu fadhali redwane bwa Komori jana tsibono Cameroon wajali yanga mmetriza no Cameroon matsomya mami leo abunga mbujuo capital économique hao ya Morocco wana jana warubu wa zembonzi dunia ya si armomji wa duala kuja jo amini warudi anda hao biticho awenge wani opposition garsongo umba dokazwa zina no la umulwa bure shazeta muzibio harmenti ezendrabo zilo harmenti iwambilwa ti opposition iwambilwa ranya yotambishiwa ti opposition yotambishwa ranya ngarjo créer 5000 emplois na balo dingoni wanzwa to ando mwazini ngarjo to 84000 emplois na balo dingoni kwa tushido liba hate ma retraite donc awenge ezetambuzi dio banu zinu zahema yesha yahem Komori donc wodo ya lazimu ya himi ya jijaili hakea hahe watina opposition gabo société civile gabo ndini de consommation wandu ndini wahusu zina ngozo nsipia wahudu wandu lazimu wa hime waonese watina range hatu si opposition si twanza zali nekesi twanza zali na tsotolwa retike buhari imaisha ya hanyu muya unaule unga unamnaje ila dimufanye ndongo hindi na mtoritoa sirito mbwanza zali swamba siasa na mtoritoa na mrikamba bali bali safari ya musun yeye ya hera ya Mkomori sha wandu arede hamada jali hena mnugu tsamba msusubutina rongoa bambe se galalaka abuju hamda huo mangujonika kushia inuti yende siwao ni fami na nchi zadunga abo kasi banate nzina hamba tuzinda winuka wangazija inuti yesi yangazija mdatitari tayo wangazija kwa tsatarma izitsoka uyonsi ye ulonio mngazija shuangazija na watila umula sabu lezi mbinu bainungu yezi ya fami yezi ya mji na subutia wasenu mduru na dosubutiru zanda harmazi nongo hizo donc wengeti ya ukawangazija jodia ili ya nchi ça n'a rien à voir wala une valeur républicaine de ridia ili yao wala katude ili ya Nsuani katude ili ya Mali gardia ili les valeurs républicaines respecter tournante respecter les accords de 2001 ni ruhusu ni vungu liberté ngajina ikawa wateja unda wasaini ngefanyisha restriction na ruhusu ni liberté de circulation sina mizimi jibango kuvurufunia netozo wateja liberté d'expression liberté de manifestation liberté de circulation et les demande du ministre de corona
yo manipulewa ende hambaka banu chao sha tafikiri kama hindi banu kwa kalite ya ma scientifique wa hatu etu jiverifie mana hatu mahalani waliwe corona hakweli ezendongori samizwa hunu kaziti niyo kaziti sha banje zono za kusuwade ma médecin ojo uzamba fam labda na rishidie mbabi shake tula di mkahari leo mdati rohe bahari jejauna na wazie noko za usakarifu za utunguza ndo watsanganya shayembi dabukango tunda itwarika iyo wiyo le janvilo wilo ngwandu watsanganya haba hanu wasingania maele wafanya bunjilio harmaze ndongo hizo le janvilo asa dilo wilo ndi ba hanu ngo tsona wafanya contraire zile warambi yao mimi juziti kamono sitibala kufanya dini ya journal ya beswala de lotani yako wakofete ye 4000 numero ya lotani wakawandu wangapi armesali ya lumoroni wakawakarma sakari kwa ugachahula na sabu kwa wenge kabati corona ibn hamba kaida hifadhiwa ni Mungu hadi mashughuli donc ani sio ndrabo haina domaine wenda ngo tsongo na ndrabo domaine économique ndrabo domaine social ndrabo domaine sanitaire ndrabo hay yeni c'est qui est sûr la patience a des limites wanazida harumai zentsibuza musozinu wakuti harongo kawa mwezo public kayao na directeur général wa public wa suspendewa watowa arrêté d'une éducation vient indemnité cour hana watende harma fonction publique ou la mamumira beres pala ilo kujalisho lijua au kauli jo shinara mbele mnati hai na bojunaja jofa yobayo ekaongo afanyezo anzao wanduza zali ngo afanyezo anzao ekaondo kazo afanyezo anzao weleman yodembi dinamna ntiende siwao banu mtishingalia na kubala nendoko ekae shehitwa ngisho inono ezadunga pia zoka nyinyono ngamina tomanizo kema juna higi ekaza nongozo kuliza oneso nondwa siono ka indisia ingi dépasser les limitations ndogo basi ngamina tomanizo ya ukaya kweni bala juna higi asifanye abuda bukamba fanya mdu fulani ba amba ansufanya mdu kanjimana mzira mdu nabone awege utafitika wende yabo tena utujonda mdu zazali au mdu karibu mazali ngena indiso mjumwa bala baita ya tula di makeni donc awege yidi manara ba kentsige da har mawdhulmifu wanrabo si yo dhulmo ndo bi de ranya si de opposition de ranya do dhulmi awege la timwe ranya dingo hiya tanaba bwana Razida ngaro nawe makati ya mwisho hano hauzensi huzinu bwana Abdallah Abdu Hassan haonesa ukaya eshababi mwenza Irumbi nana eshababi mkombozi nane mzaze mwenza Irumbi wavuru ya signature ya hao huliho umavumwelewano ngo jihundao harumaze janibu zilo kinyume na beti salamu rikanza rijueze fikra za hao hapo ra uparisabanu ya ukaya ngodoma hadisini ngo ajuja wa towe decision hao shawavuru ze signature za hao habo yakangavotira ima au niveau ya opposition ngorengo jele swala linu bwana Razida msudire ngano ngamlijibu ina mna kaule zenongo za chini naam unaelewa manu ngela timuri kubaliane ndongo kabajaka na kwa chavura signature haungyo yabo kaudungu ye declaration ya onesi wa jana ni Abdallah Hassan president wa ya wilaya haki aonesa kangwa linda unirungu isoro fingira rahisi zuwe bana za jiri watu shiwaji kabati mfurano baina ya wandu walo harmo opposition kabata tamfurano hizo kauyonzi ngabo namna wandu shida waelewane harma nukto isa jaza jiri wala le 6 juillet mongoni mwe programu ya kanio ikaula dimur jerifanye hidini risome ye declaration commune ya hefo karjawa hira ifanya mananga mjoza jiri le 6 basi harmo declaration commune yo mongoni mweze ndongo zali razitsa hayabo si sirilio komori ko jimli fuhado ritsanganyia ngasi bantu bazima rikrenu shamba udefu ritsaha walio monze obonze onsidia minhum beaucoup plus walio faransa
watsanganyihe wafanyie hamanda si ilindi niye bwana iki harma uso uzima namne kao walioko mona manodo waluba hanu waliwe setabu haina ndungo zifanyishie hauwa mweja. Donc walio Faransa wende watsanganyi wafanye rushamba ude pact ya mjibalio harma zenu unu rifanya efo wakati waja wafanye pact hiyo iladi mwandu waone iladi muya isinye ndo walio Faransa wala warepresente we front Faransa aunda wa ijar masuala raba kaa kairi ya joka njema mzima hula ya sinye na mzima hunu loko mori ya sinye awenge wandua ni samahadithi baina he ze parti za opposition yende hata iwasula majaraja bandi ya consultation na sisi wandugu harma nafasi ya narambau demokrasi mkwanzi wa hatu de majorite waele wakano ngela dimwe parti isinye wani animatori wa ye front ya animateur namba kubaba wani wati president wadi wanime wende sedu manager ezenongo hizo hakme fure na makondo ando akansi donc haisinye iro sha yamzaze mwenza irumbi na shababi mkombozi kwa jaka waelewa anumwelewano sila normali kuna ukasawa manawano ando wa societe civile ni falsafa ya societe civile tisawa ni falsafa ya mndu wa siasa janandiri kanzi reji harmali suala lawi rielewa na hoji mlifuatu rirahat sana kabati mbata buitsoka uyonzi na rangalie beshari hansi vanu simakirita si shari hansi vanu dinamna kola dimuri fikiri hata wangu waelewe 2021 habilio ndio namna kola dimu irespektehe amani na maendeleo ya hensi abwenge eshe zingiri haweshe hidza ikaundo shakamba shikaya wamba wakaulinda rizionese zizionesa vanu harme pact ya kusinyiwa baina ya ha wandu wadio Faransa na wandu wadio Komori ya mchibalio namna ikao ngela dimwe na ndongo joko fanyishiha ile hunu henda wo kongo wana ndongo muhimu ngo jojo urambia rifikiri hunu rikubali esalari wambie kabo na mfanyihe namna ikao ndo masuala donc ili namna hizo ndongo kabati mbata bucho kauyons ikaudungu amdabo haonesa kange yabo au yabo ndazimwenza irumbi shababi mkombozi wadunga bonsi pia kasi yao kasi mzima karendelea haruma maendeleo ni bana ya hatu ya wasular majaula ya haki manandi wanosi pia walipatakia bana Razida Hamadi namna nabisiendelea riba kishamu mva wararu mwe Hamadi Sabiano na ruhusu hakuchaku haruma 2020 etikao hana mori wa Amerikaya 2020 lazima wapewa ke dawla rais project hizo tuwazanietournant shahu mmoja huu sekalamu kana kula kusema kwa 2020 na sisi hafani hapa ya chances habari zo ndo bisha tawa ewa pande wa opposition komori walo maka namna jimju kwa bazima mtanganyia mpanye bwana hivi bano izobelu ya hamba hambilani shefa ya zambi izobelu ya hamba nswila hambilani shefa ya zambi nabo ya hamba rizikubali rizifanya kabati mba tufanya fanya banari sabiki ngarsambao kana ure chedion shejeri hunduka na ngarumbisi wao manaba sani usambo makungu la asali Hini bahande ya kansi gusukufuwa 2021 badi bari no katamba 2020 balangu tunukuwanu gutuandushe fizi fikira manaka tu amini izuka undu ya zirenda ngujoka kaja zirenda heranzi ya saladhimu vidi manani sijuzi ya mambia badi bani atanisiba ya mambiazo ola delege wa hemda ubi ni mtuwani mana wansima gouverneur wanu ma delege à l'assemblée kabuna ma delege wala rama gouverneur ya wa décider na kaundu ya kanzi chika wajafanya voti za magouverneur hauza madepite kwa madelege wahi walu assemblée ni madelege wala rama zisiwa mzima tuza jitamkaza hata mshelezana na muziki awenge 2021 ukina uto uroha harma ese hanaza wandu hamada mna wazamba kadwandu pia hapo kuja vumba opposition kuvumba ate maranya idishwa ndo komorwa sawa amani na maendeleo harmonisia kama tina mna imba jina kati ndio
ngarishia ukaya zihari hari zile yao kinarangura shatungazara tuhanti gouvernement harungu angemkinishia ukahamle hanti gouvernement ya dharura bas nu comme de chamba position zoeza za huanzo ya kedena zozo anzo pashe jazi anzo izambi jesu kala yesa wadala raso mando nikange na mezimini katshido hanti gouvernement yayi ils ont refusé na gouvernement parce que ça finana gouvernement il a fini ya namna kaula dimu 2021 wa sudan ma jabla haji chanongoza ma gouvernement wa tokoka wona kema foto na wendo kema foto bazo katsura barvando ngotsoka yons almuhimu gasama maendeleo ngatoka haina fikira ya kusongeza nchi dekole yende maana banu kamda nzama angalia za kweli azalia sangi na maha mine yendo yafanye mamitsano harakama harumezina katsina tamaruga fanya 40 mutuzina yara kama sasa tamaruga ifanya maendeleo azamu kweli kangu jo shamdo ngo jo shamdo subutambe kanai kutona separe so kweli hakika na upare zifanywa za karma projet ya jazande sawa hatuja uzimenya jaza ja projet zingi yazimenya nashukuru ya kubalia mangu tuweze pare ziendelea ngabo pare tsezi za madongo songo tibwa honziani jambe sebala mana ngamwesheleo usiku na zamba na ukanga mtu uzamba banusi kwa leo ya ukana sisi rifanyao hasi ritinzo mapesa menja sabu de Kenneth wajana msaja mwinja sabu de Kenneth kabati mdu baada ho ban londa msaja wa Kenneth ngamrejeba nzambe maudu azalati rohe renge shehani na zaliura bana mjomrelezi mapesa ya Kenneth na basho shiengo baudi mapesa hatu ratinziwa wajojeleza bahe gamwishelo mtangazaji mzima ya Karmali Daholino akautoa riju point de l'actualité yaonesakana bwana Shihani atisotazi pare kama nao yale mapesa ya Kenneth asikata mapesa ya Kenneth toka jamwe date pare ngachamba kare ngerita pare zitini zambiba wabano angalie eni bahano andwa koza sababu de Kenneth wendo hundo msaja waha yode manara tinzwe mapesa ya ye pare keja kakoza jeke modati hamandini garuna majuba menji ya koza una sababu de Kenneth gavumalaho nafsia katika la Komori la tunda bashem na todi ya hoboa muda tanga mjonda kana estadia mitsami huli ihobo happy etoli no tsenda wafanye baile estadia moroni ihobo happy etoli arme Kenneth no tsenda wafanye esera ngojonda makalizi wambe na kai kamjona kema pesa ra renderifanye estadia mitsami huli ni ya moroni na tijini ya besebalani ya mtsambu ya kahoboa izo ndongo kunga zifayo ndo tsipia na kimbifu chelewa jambe kima pesa ya Kenneth nganda fanya pare wajo ujeleza usoni mwa Komori hena usiku wajoka jabla ya hakimanu manayoma pesa walitinzia amuishara hatu na misajame njurtso ijuara lingabi shay muhimu asadina shihani ngo vamana hema pesa kaundu walitinzia yatsomesha mashashi ngabo sisi ratinzwa mezimidi wono ngabo ratinzwa mwezi mzima wa audio kawandu wa msaja na pesa kartuja dinao donc Beji watukufu nunga o aba kuza kifo kwa leo kwa kamati zote manarazida kao de kalima ni wahe opposition wadimani watangazaji wa Facebook au FM de television bongenga tuonana harama emission zijao wassalamu alaykum garbeshila marhaba encore une fois oneso taharifu watu wa huja ika desila ubeja dongo zamba miezi kudo janla hunde nafasi jordo shale jilla wilo ikae halakal mauti kajato za renga manae etsorenga wakati anzao msodo ujikaza kama nunga mjoka ufanya jao na bala saa kansi bala ngulimbelera njia hurenge abenge kari hansi na muona wanono ribuliwa tena nezi nuko jatsorenga waritamunda ni tukano tarifu watu wakati kuleta jorongowe kajorongoa mananga aminio ya kaidati murambe insimu mia hatu nuke jababa mromba azali yafanyezo nzao kawaja kero rayomu ya mbao rayomu azali jeke leo katina kusaurongoa ngato jitamka hata lila andi watauka lau kana mura na subuti na beze kweli lau kana ngajoka jalima hatu sha ngarhaskikisha kausoni mamungu kartuansi zodi zarlavimu awenge ngarimbeshila ni marahaba hino wakati mdoru utajia ngasitayara ujarjitamke shukran wajazakumullahu khairan